Maybe kuna mtu ana struggle na kujifahamu katika wokovu. Kuna mtu ana struggle na uongo ambao umejaa katika ulimwengu, ambao unawaambia watu hawezi ukaokoka kabisa. Kuna mambo mengine lazima ucompromise. Sio lazima. The grace is available. You can live a life without compromise. And I declare that grace upon your life. In 2021, hatutabebwa na mawimbi kwa sababu imebeba watu wengine. In this year, we receive the grace to conquer in the mighty name of Jesus.